Wacha baba kuja funga mkutano sasa, sawa? Mwataka kusika sauti ya baba? Nataka kumwandika baba, afunga Sasa mimi nasema kitu ya moja nilisema mnajua tulikuwa na BBI. Kama BBI imeenda likizo sio? Lakini tukiingia tutazidisha pesa ambayo inatoka kule juu kuja hapa chini kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Sawa sawa? Tunaonga hiyo mkono. Nataka nyinyi mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ngapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba nione kumgonga? Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Mnayo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnayo? Ngapi wako nani nione kwa mkono? Bas, tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri. Atapiga parapanda kusema namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire.